wananchi watumie hiyo uwezo hiyo funguo ya kwanza direct. Pili, funguo 37 inasema wa Kenya wako na huru ya kufanya inaitwa picketing kwa pamoja, kupeleka kumbukumbu, petitioning na kufanya maandamano bali iwe ni amani, sio? Ni sababu tumesema hiyo maandamano tunafanya ni maandamano ya amani na sheria imekubali. Bwana Koome, koma kabisa kesho, usilete fujo. Koome wewe, koma, usilete fujo, usilete vurugu. Unasema ati utaweza kushika kila mtu, mimi niko tayari, nitakuwa kwenye mstari ya mbele. Bwana Koome, hapana tuma askari, njoo wewe mwenyewe tuonane na mimi ana kwa ana. Maana yake tusipotetea haki na uhuru wa Kenya, tutakuwa na Kenya tena. Ati jamaa nasema, Bwana Ruto nasema tunataka kuleta anarchy. No, Mr. Ruto, we don't want to bring anarchy in our country, but we are fighting for our rights, and we have a right to tell the Kenyans the truth, because the Bible says that said the truth and the truth shall. That's what you are saying, Mr. Ruto. We have a right, the people of Kenya have a right to peacefully demonstrate. Na itakuwa namna hiyo sisi zote. Najua kila mara kwa mara nyinyi mnaongea kwa kanisa. Leo tumeongea kwa kanisa vile vile. Nyinyi kila mara kwa mara mnaongea kwa kanisa pale, napiga kelele mingi zaidi. Sasa leo tumekujibu. Tuko tayari kama wanaazimio. Tutaondana ana kwa ana. Asanteni sana. Mungu awabariki. Thank you. Pigia viongozi wetu makofi. Shangwe na nderemo.